Kuna wimbo huwa nausikia kwenye radio yetu kama wiki moja nimeusikia unaimbwa. Si nani aliimba ule wimbo unasema mwaka huu ni mwaka wangu? Ni nani yule aliimba? Harmonize. Tunao ule wimbo tuimbe mara moja. Ule wimbo maneno yake ni mazuri. Yule kijana huenda nafikiri njia ya Mungu inaanza kumjia yule. Anahitaji kuokoka sasa. Eh? Manake ule mimi sijawahi kusikia muimbaji wa hizi nyimbo za kawaida, nilivyoambiwa jina hilo nikasema huyu njia ya wokovu iko mbele yake. Kwa sababu ule wimbo ni msafi, hauna neno chafu hata moja. Kuna mpaka maneno yale hakuna Mungu kama wewe yawe. Eh? Yamu yale when God says yes, no one can say no. Eh? Yale maneno yale yako mle ndani. Ule wimbo ni mzuri. Mimi ningependa Tanzania wajue kwamba Nabii Mkuu amependa wimbo wa Harmonize. Ule wimbo upo? Piga. Mwaka mupya mambo mapya sina zambi nimetubu. Na pesa ntazi changa changa nizijaze kwa kibubu. Japo hata kakibanda nikajenge uko pugu. Mana nyumba za kupanga nisha zichoka vurugu. Eti kwani wao waweze wana nini? Na mimi nishindwe na nini? Nisha choka siku zote kuwa wachini. Wengine wanakula kipupwe maofisini. Mulo sema olewi, olewi, mbona kaolewa. Mulo sema abewi, abewi, mbona amepewa. Mwaka huu ni wangu, kutimiza ndoto zangu. Nasema mwaka huu ni wangu, kwa baraka za Mungu wangu. Dear Lord, hakuna Mungu kama wewe. Ninunue gari yangu. Na wale walosema mimgumba waje kumona mwanangu. Umwaka marafiki wasona faida na waweka pembeni. Wanukufata wakati wa shida ili wapate afueni. Ni waonyesha walo nitharahu kwa mamu wanaweza. Na mini pande dau ni wasalimu Kingereza. When God is say yes, nobody can say no. Nobody can say no. Mgumba waje kumona mwanangu. Umwaka marafiki wasona faida na waweka pembeni. Wanukufata wakati wa shida ili wapate afueni. Ni waonyesha walo nitharahu kwa mamu wanaweza. Na mini pande dau ni wasalimu Kingereza. When God say yes, nobody can say no. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna kama wewe Yahweh. Hakuna. Umwaka na kusanya mavumba ninunue gari yangu. Na wale walosema mimgumba. Kijana ameanza kuimba kwa kusema mwaka huu nimetubu dhambi zote, sina dhambi. Mungu anajua jinsi ya kutafuta watu. Amen. Kwa hiyo na mimi nataka kumtamkia huyo kijana kwamba maadui zake wote wazidi kushindwa. Kwa wimbo huu tu maadui zake wote wazidi kushindwa kama vile walivyoshindwa kwenye maisha sema yangu.
Mpe Yesu makofi ya utukufu.